kuambia Mungu asante kwa sababu ya mwaka mzima. Ya pili, hii mwaka imekuwa mwaka ya ajabu sana. Kwa sababu tumeona Mungu mwenyewe akishuka kutoka binguni kujipigania vita zake hapa duniani inaitwa Kenya. Kwa mara ya kwanza wanasiasa tumekosa kuweza kuelewa taifa la Kenya lataka nini, watu wanaenda wapi. Imebidi kanisa isimame na mmesimama wima kwa sababu hii wiki kanisa la Korino limeongea. Wale walifikiria wa Korino hapana angusha kizungu, mliporomosha kizungu mpaka Citizen ikawasikiliza. Citizen ikaandika, Inoro ikaandika na social media wakasema ni mara uka aradi Akorino wameongea. Na kwa hivyo kwa sababu leo ni siku yetu ya kuomba, kanisa Katoliko, kanisa takatifu lilizungumza. Pentecosto, kanisa ya Bishop Waigo wameongea. Waislamu ndugu zetu wamezungumza. Kanisa la Wakorino wamezungumza. Tunataka kuomba viongozi wetu, mioyo yenu isikuwe ngumu kama ya Nebukadneza, kama ya Firauni. Sikilizeni sauti ya kanisa. Sikilizeni sauti ya waliojitenga katika nyumba ya Israeli, kujitenga kwa sababu ya maneno inayohusu Mungu aliyetuita the JKIA the priest. Na hapo angalia hapa imejaa the JKIA. When the people who have been called to the place of secretion to pray for a nation wakisimama waseme mambo si mazuri, wasitupiwe maneno. Nyinyi sio wanasiasa, nyinyi mnaongea maneno ya binguni. Na adui ni mmoja, shetani, ibilisi, baba ya uongo. Huyo ndio adui yetu. Na shetani hajawahi simama titi. Shetani ni roho inaingia mtu. Mtu alikuwa mzuri, anasikia clear line. Line mzuri ya matwini. Line inakuwa interrupted, inakatwa. Line ya binguni ikikatwa, nazo laini zingine za maneno ingine inaingia. Hiyo laini ndio tunakemea katika hii madhabahu ya leo kwa jina la Yesu. Kila laini ya kuongea uongo, spirit ya lefika, ya kuongea mdomo hii na hile, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Kenya ilivyotabiliwa, na tukambua tuko nafasi ya Mungu na tuko wakati wa revival. Revival cannot be wrecked by politicians or by liars or by any demon, whether in the sea, on the land, or on air. In the name of Jesus, moto wa Yesu tunatuma. Kuanzia katika State House, kwenda kwa bunge ya Senate, National Assembly, mpaka hapa ile mapepo inasumbua Joshua Irongo, moto wa Yesu! Kwa jina la Yesu. Sini namna hiyo? Hawa watu walituona siku ya Monday mpaka Friday tukiongea siasa. Hakuna mtu unaingia siasa kama huna Mungu yako na madhabahu yako. Kwa hivyo msikasirike wakati mnatusumbua tukiwaambia tumekataa in the name of the Father, Son and the Holy Ghost. And therefore Bishop, Archdeacon, we want you to know there are Kenyans who love God. Watu wanapenda Mungu. Huyu Joshua enzi nyenyekea hivi unamuona hapa, kama hajakutana na Mungu, amekutana na yeye akayeyusha yeye, akakuwa mpole, akatulia pale. Hata huyu Cate Waruguru, hii simba ni simba ya kelele ya siasa. Pale mbele ya Mwenyezi Mungu lazima ninyenyekee. Nishuke pale mpaka yeye mwenyewe aseme nimemwaga mafuta. Haleluya. Ni ugava nani wake na haa ni wewe. Tile hiyo ni ni daro kama pio na darora east west north and south. Dauga na leo leo. Era mwana na rabu na ruka iwa yanaka. Mwenye wako nekanirie mwenyegi. Deforo eta goaro gorore. Mwagani, nakero elu waku, mwaiti kena Defora, todo kwale na jajiweka kwa Defora, aruga minisira hivi. Hallelujah. Ndagi soki ya gado na dinaugo, dukuroro dauga. Akele maetia kuhoya. Idedi ya ramada ni adirikani. Kwa kwa umeshimi wa waigwa, tunakuombea mema hata wewe na mweshimu wa kambori. Awezi kuwa ulitumikia Mungu kwa uaminifu na binadamu, Mungu akuachilie. Leo no amenya wewe ni wainu kile na Waruguru ni inu kile na gaino mwega tulio kwa Jehova no Jehova na ku beteri ili na mwana roka masinani masinani ni wetike ilo Jesu akahora ando madami ya magegi na ilo vini ngira wadiko iyo wana
Togi kika tiadwara mako ya kura makuga, mako ya higo oti ya higuru. Otikana na finance bill, omereto wa higo ikia yesu, nado wa motumia waku, norata waku na president. President mbuke na daika vya kura. Ako rono wa ikiria kura, Judas Iscariota, wale waliandiko kwa Biblia. Ati niko wa kinyanira, hebele ya moro wa modu wa kekatia, haka kinyaniruwa. Kwa wangu wa kikoro ni ukunya na hiresi ya nasi ya gai. Kwa wangu tigiro Jehovah ulelegete inegi yake. Iyo na makino leo tuwa na gira. Neguwa. Kwa hivyo hii ground, mimi ndi acting women rep huku hakuna mama. Hii ground, mimi ndi acting MP. Mbunge alihama na tumempatiana kule Sugoi. Atembea kitembea anga. Na wale dugu zetu ambao wameahidiwa viti. Ndwe mao lilelega zeru deigwa ni marasali ya. Kaa lomo neri kazi ukithote ka ground. Kareke dumere na ruthi omiru wakwa. Dumere ya tiriri. Lomo ede. Gosejeri ya modoja tayake. Na ukurani ya maguta maitikire. Maguta kikogona ini. Muna fii. Aitiriri ya daudi. Dana ya koka itiriri ya. Muru wanyina oge. Kana kaneka hagi. Maguta maumire roya ini ni maumire. Na osyo ni odomozi. Kwa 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 maguta mea mosie, mae madera mosie, na usia mea maiteleri yake, maguta. Kwa kwa nama uruji ya do magiroro kwa nama ugeni mago kuhigata. Tone uragiri ya makinyele kile mareda. Omenye ole wena maguta, newe ole okuwete kikogona gede. Kwa kwa mothuri usio kwetu alikade waka shagua, second deputy president. Yato mire nage idhisha nyune mwasa mukira. Damu wanate mwere ati ni mwoga numere sema na liyo mwaka hede wege ya mwuse herere. Todo mwere nake kore na iku, na ikuru. Na kogo gainewe ora gedia, aramata ya nainga waku yore dia. Na otu vima gotile, na igotile na modu na dakame. Na kore gai, mwoshiri weke oto, otakura guwa, na dahora geroga vimukuma state house. Osho nuna ora gedia siya nasi yake. Kwa mwa eraka yesu wa israeli, ore dia rekate waga sagua. Todo mewa take goruo. Na osho toki na diaka uge Mr. Speaker, I vote yes. Igoro lea uga, nile katia? Nile uga. Kairitu waga, nimo kukarara? Nimo konyi terela? Gile motiwe nile wera dile nakanyambu. Jiraga ima, nimo koho era? Deo mele liye. Nile na motika nene Joshua kio hago kake kogona ine hage. Hii? Hii ni na Joshua ntua kuhuera wegano menye we mahoe ni maitu na tutire kwa utio ni modu. Modu kweda kuna kana Joshua alatha kana kigogona. Uyo ni Joshua ito akirekane? Akirekanero. Na ajuge ate na ikipi eno raia hawana shida. Shida yetu kubwa ni viongozi walio kata kusikia raia na kukata kusikiliza Mungu. Mukisikiliza Mungu mtajua mahali raia wa? Wako. So mkienda nyumbani pelekeni salamu. Nego mogore la itisya shiriki gilimirongwe tano. Nigeza anabie kiodo. Gava na Joshua. Nigeza aote kwefaka na fafa wito. Nigeza na kioke atoti didi ya wakibari na deputy governor. Au nego. Nemoadu manake inisha rega lewa kasangwa. Nemo mwadete. Nani inanguwa kwa wako nemo kwada demo kizeria kezi. Aya geirisha pasta don kansi reke desione. Na ya vimosia Kenya ituna ujio vele mara ya vimua. Na shirika ituna kaunte ituera vimua. Ugai emani. Emani. Ya matoto emani. Ya kana emani. Matano emani. Matadato emani. Mogwaja emani. Kanana emani. Keda vikosi mamoko. Amen. Hallelujah.